hatari mbele. Sababu hizo siku na taja lilikuweko. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Moi. Na ile maneno ninaona ni ile ilikuweko wakati ya serikali ya Moi. Kugawanya mlima. Kulianzisha kampeni hapo ya kugawanya hii mlima na kikaunti. Tukaanza kusikia siasa ya Kiambu walikuwa na rais mara mbili. Wazi ya Nyeri walikuwa na rais. Sasa ni wakati ya Murang'a. Wengine wanasema sasa ni wakati ya Meru. Sasa hiyo siasa ndio nikaanza kusema hapana. Na ndio niliona nilianza kampeni ya kusema mlima isigawanyike. Kwa sababu niliona hatari. Umesema vizuri sana. Wakati ya Moi tuligawanywa vibaya. Na tulipata shida mingi sana kwa sababu tulikaa kwa upinzani. Na ni vile umesema 1992. Watu ya Murang'a wakasimamisha Kenneth Matiba. Akapigiwa kura na watu ya Murang'a, watu ya Kiambu na watu ya Nairobi. Watu ya Nyeri wakasimamisha kwa akapigiwa kura na watu ya Nakipia, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Farakanevi. Kibaki akapata 1.1 million votes. Matiba akapata 1.4. Ukilinganisha hiyo na kuwa 2.5. Moi akapata 1.9. Tukapuketi inje na tulikuwa na kura za kutosha kupata serikali. Tukakaa inje. Saa hii nimeona hii mpango ya kugawanya Mount Kenya East na West. Nimeona hiyo mpango ile ilikuweko wakati ya Moi. Na nimeona vizuri sana. Na ni hiyo mpango. Na wacha niambie watu wetu wa Meru, Tharaka Nithi na Embu. Tukiangukia hiyo mtego, serikali mtakuwa mkionea. Sababu tutaingia kwa hiyo mtego tena. Na unajua tangu 1997 tukaanguka mara ya pili. Tu tukaerevuka. Hatujafanyika. Na ndio na tu tukaigiza Mwai Kibaki. 2007 tukarudisha Mwai Kibaki. 2013 tukaigiza Uhuru Kenyatta. 2017 tukaigiza Uhuru Kenyatta. 2022 tukishikana tukapiga 87% kura za mlima Kenya. Tukikubali kuingia kwa hiyo mtego, tugawanywe, tudanganywe ati hii ni East, hii ni West, ati hii mtembee pande yenu na hii mtembee pande yenu. Ambia watu wetu ya kwamba umoja ni nguvu. Kama ile maendeleo tunataka haifiki, saa ile tumeungana kama mlima na tugawanyika, tutatoa wapi bargaining power ya kwenda kukaa kwa mesa na kusema sisi tuko hapa? Kwa sababu mkiwa wengi mnakuwa na bargaining power.